kisha. Ingia mara moja. Ingia ndani. Twende, twende. Fanya haraka. Karibu kwenye ngome ya mashaka. Niwakaribishae ni mkata tamaa mkuu. Hii iliwezekanaje? Wasafiri hao wawili walikuwa wamejikaza kupata mji wa binguni. Jambo gani litatendeka kwetu? Huenda tukaangamia kama wao. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu. Niaminini mimi pia. Mtaujua ukweli. Ukweli, ukweli. Na ukweli utawaweka huru. Weka huru, weka huru. Ufunguo. Ufunguo wa ahadi. Unaweza kufungua mlango wowote. Kinjia walichofuata kilikuwa kizuri, lakini cha kupotosha. Kama wangeendelea hatua chache mbele katika njia ya kweli, Mkristo na tumaini wangeokolewa kutokana na ngome ya mashaka. Wangeweza kuingia mahali hapo pazuri haraka sana, na ungekuwa ni mwanzo wa mwisho wa safari yao. Karibuni. Hii ni nchi ya Emanueli. Jina langu ni elimu. Jina langu ni mlezi. Jina langu ni ujuzi. Jina langu ni aminifu. Jina langu naitwa Mkristo na mwenzangu huyu anaitwa Tumaini. Kwa vile hii ni nchi ya Emanueli, bila shaka tumekaribia mji wa binguni. Ndiyo mmekaribia. Haraka mlinzi, ebu tuwaonyeshe.
Hata wewe angalia Tumaini. Angalia. Njoo Mkristo, lazima tuendelee. Bado safari ni ndefu. Nanyi mmesafiri mwendo mrefu. Kaeni hapa mpumzike kidogo. Tutawezaje kuchelewa? Lazima tuendelee. Kisha Yesu akaongozwa na Roho hadi jangwani kujaribiwa na Shetani. Unaona Tumaini? Hata Bwana wetu Yesu Kristo alijaribiwa na yule mwovu. Hata hivyo Yesu alikuwa jangwani. Hii ni kama bustani isiyo na mwisho. Hii ni nchi ya Emanueli. Kwa kweli mtu akishafika mbali huu hata shambuliwa na Shetani. Twaeni ngao ya imani, twaeni ngao ya imani, twaeni ngao ya imani. Twaeni silaha ya roho, neno la Mungu. Twaeni silaha ya roho, neno la Mungu. Twaeni silaha ya roho, neno la Mungu, neno la Mungu. Shukrani kwa Mungu. Vita si vyenu. Mkristo alikuwa ameyasoma maneno haya mara nyingi kwenye kitabu. Vita ni kazi ya Bwana na pia ushindi, na ilikuwa hivyo safari yao ikaisha. Wakati ukawadia ambapo Mkristo na Tumaini waliingia kwenye mji wa Mungu. Nimevipiga vita vizuri. Nimeumaliza mwendo. Nimeilinda imani. Na ndivyo kwa sasa nimewekewa taji ya uaminifu. Nimevipiga vita vizuri. Nimeumaliza mwendo. Nimeilinda imani. Na ndivyo kwa sasa nimewekewa taji ya uaminifu. Na ndivyo kwa sasa nimewekewa taji ya uaminifu. Thank you.
nimewapoteza. Wangekuwa wangu kama wengi wa hawa ni wangu. Yule pale mbele ni wangu. Pia wale watatu. Yule pale juu, ndio, hata yule. Sasa ulikuwa ni wakati wa kuwatafuta wengine, wale ambao wangeweza kushambuliwa kwa urahisi, na baada ya kuwashinda, awachukue mateka wake. Bado kuna uwezekano wa kuteka. Bila shaka, ni wewe.